Au basi. Tuende mimi nakijua chumba chake vizuri. Ndio wapo na hakika wewe? Wewe tuende wana chumba chake mimi nakijua vizuri. Ni kwani? Na anaishi peke yake. Una hakika? Na hakika anaishi peke yake. Sababu mwisho mimi nilivyokuja ilikuwa ndani anaishi peke yake ana mwanaume mwingine. Kabisa. Ish, nilikuwa nakuja kabisa hadi hapa kile. Ulishakuja kuomba hata maji? Ah, nilikuwa kuja hapa anapika vitu tunakula. Nilikuwa kumbe ni kwako. Hivi yule dem, yule dem sio kama ndio alikuwa dem wangu. Eh. Alikuwa dem wa mshikaji. Ehe. Kwa mimi nimzunguka tu mwana. Ukamzunguka ukaja ukala na nyumbani. Ah, sijala ndio nataka nikajaribu hati yangu. Sio sema ulishakuja ukala? Eh, yani nakuja tunatembea sasa kula chote. Naenda wewe kuja tu anatembea, tunaondoka na kula la siri. Unakula uli. Enda kula la siri. Kwa hiyo ni kama mshikaji. Kwa hiyo hapa. Kwa hiyo sasa mimi naenda pale tunamuimbisha tu fresh. Anaishi mwenyewe ana mume. Tu. Eh, peke yake ana mwanaume. Ah, kwa hiyo tunaenda kumuimbisha. Twende. Twende. Unakiki. Twende. Yaani pale nakujaga na kula tu. Ya kula na pika mimi ni machoko choloko. Kwa hakika yuko peke yake ndio ninachokuuliza. Ndio. Acha nichi ligonge mimi. Saba. Oh, anachokitaka huko ndani sitaki ujinga. Tulia. Mimi ndio konta, najua kila kitu. Haya kontawa. Cheka sasa sija kona ile. Tulia susunge. Susunge kitu sange. Karibuni bebe. Mbona hajasema kama amehama? Ah, hasa majaribu mengine haya. Ni vijana bebe. Habari baba. Salama. Alikuwa anaishi humu, sasa mtu anakabidhi chumba kimya rafiki yangu. Sasa tutajuaje? Si tipetufu mwenyeji wangu ndo huyo. Sasa hebu imagine mwanangu hapa mtu anaweza kuchukuliaje? Mtu anakabidhi chumba kimya. Sasa bwana atangetuma hata message kwenye group. Wewe nani kahama? Si tuko hapa siku zote. Mwaka wa 6 tuko hapa. Hakuna lia hapa. Emba zaidi unajua shida nini? Yule dada. Unasikia yule dada? Sikia sasa. Mara mwisho mimi nimechat naye akaniambia tu njoo hamna shida. Kumbe shida ni moja wewe. Kichofanya na mdomo unaweza kupiga. Muangalie. Ah, sisi tuko naongea vya kwetu. Hivi tu vingine kuvurugiana tu. Ratiba. Sasa kidogo tunajadiliana. Mbona utaangalia kwa asili? Tupo hapa bro asili. Yaani unajua nini sikia? Yaani yule dada. Eh. Eti bro samani. Sijui kama unaweza kutusaidia. Aha. Wewe kama kijana mwenzetu. Mimi sio kijana. Eh, shakuwa ugomvi sasa. Kumbe jamaa amezamilia tupigane hapa. Mimi ninavyoona amezamilia mpigane. Ah, nataka tupigane sana. Mambo kutafutiana kiasi. Mpigane, mimi nipo. Bro, sikia. Afu mbaza hii sisi tuko wawili. Kwa tuko wawili kama mko wawili. Likitokea lolote inaweza kuwa hatari. Tusaidie tu kwa usalama. Eh, hey, baba, msaidie. Unasikia? Sio. Unasikia? Wewe umehamia lini hapa? Wewe. Wewe umehamia lini hapa? Niko hapa mwaka wa 6. Uongo, uongo. Hakuna. Sisi tunaingia gomo au upo. Mbona unajumuisha kwenye ugomvi? Wewe mwaka wa 6 chumba hiki hiki. Eh? Kwa hiyo ndo umenihamisha hapa sasa. Ah, yani chumba hiki hiki. Hapo ndo unanifanya sikuamini sasa. Sababu hata ungendanganganga na vya hata umeona hapo huyo ndo mwenyeji sasa. Hapo ndo unanifanya hata sikuamini. Kwani hapa katikati ulisafiri au kiasi kuwa uko hapo? Hapo ndo uko unauliza unajibu na kanda. Yaani ukiwa mwanaume afu unaulizwa umekaa kimya. Ndio hapo. Huo ni uzezeta sasa. Uzezeta hili. Ona minyama. Minyama yote unakaa kwa mtu. Au wewe ni mdogo wake na wewe dada, wewe ni umekaa kwa dada. Eh, mjomba ni mama yana manyonyo. Takataka. Yaani ukikaa kwa dada ni takataka, inabidi tukutoe. Sikia sasa, hebu tuwe serious. Najua unaleta masiala. Hebu semeni, nataka yaani mtu mnayemtaka yupoje? Yupoje? Ni mwanamke. Mwanamke. Anaishi humu sio wewe. Anaishi humu ni wewe mwanamke sio wewe. Huyo mwanamke. Mfupi mfupi hivi. Sawa. Huwa anasuka nywele za hivi. Anasuka nywele kama zimeenda. Anabana hapa kidogo sio. Anabana vidude hapa. Alafu ana vinywele vingine kama vilasta, huwa anaviachia vinashuka hivi. Mfupi mfupi hivi. Alafu kama yani huko hajazia. Sio kama wewe hivi. Yani yeye tofauti na wewe, yani sio. Tofauti hata kama yeye kajazia huko. Wewe jamaa. Ish, kina dharau hiki jamaa. Akitujibu, afu ni wakani hapa.
kwa mwana, yani ukiwa mwanaume ujibujibu, uwe ni umama. Tujiendee tuna kama kinazingua. Uwe mdabuada njo tukwage. Hafa lijibu hata. Yani likubwa fuli ya kiburi. Yani ukiwa mwanaume hafu kiburi. Mambo siyo. Ishi siu ya hapa. Siu ya hapa. Cheki ili jinga. Tunaliambia yupo mbeda na bisha. Siu ya hapa mbeda mwenyewe. Tuko tunamfuata sisi. Sipa sinda hizo nyele, sinda hizo mpili kapanda nyuma kidoti. Sinda hizo. Nyuma tukona sema sizi hapa. Sizi. Zakulala sizi. Kibani yo siki. Sazi. Na kuwe tukona kuambia kuli sivi. Sisi. Tukiambia ni humdane kinakata. Sinda hui. Hebo tupisha sidi hindi. Wewe. Hata siku nyingine, we, ukiwa kama mwanaume. Elewa maelekezo. Mtu gani unakuwa na kitu kizito. Unaifaziwa bado unakuwa na mdomo. Toka situ ingie. Kama yupo tunaingia tupumue tule. Tule tumaize. Tunapisha. Ukuwa natoka toka. Tumefika. Kama ulipo tuelekeza tumeshafika. Tupisha sisi tu. Tende mama tukapisha. Ngoja wageni wafike wenyeji muenjoy. Mpisha bana. Toka si wenyeji. Wewe umda dada yako yabidi kazulule huko nje kaangalia hata mpira. Pisha, pisha tupite. Kaangalia hata mpira. Tende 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 ndani. Tende bana. Hebu twende. Ah, unataka tupigane? Yeah. Unataka tupigane? Yeah. Acha shati kwanza. Acha shati kwanza. Nguo ndio moja. Mimi sijakwambia ushike kwenye kolomeo. Sababu hapa ni pa kupumulia. Tafuta sehemu nyingine kushika. Mbona anagombania vibaya? Alafu sikia. Natamba kwa. Hili ni eneo la kupumulia. Bondo mnatamba. Wewe kama unanishika shika kwenye mikono, shika kwenye magoti wapi? Umekamata moyo. Twende nje kwenye hewa. Umekamata moyo. Twende nje kwenye hewa. Nje kwenye hewa. Kama ni mwanamume twende nje kwenye hewa. Amebada roho. Twende nje kwenye hewa. Amebada roho. Ah, nyewe naona. Mwanamume naleta. Twende nje kwenye hewa. Twende nje kwenye hewa. Mbona kafunga vibaya? Unataka vita? Njoo tupiganie kwenye hewa. Wewe unataka vita? Njoo tupiganie kwenye hewa. Aya, subiri. Njoo tupiganie kwenye hewa. Wewe balance. Wewe una Chelsea nini? Tunaweza. Tuli asante. Boya wewe. Hey boy. Ndio. Umesahau simu. Nitakutrack, nitakupa. Alikuwa kama upo ndani sika kucha mbwa wewe. Ndaro. Au basi. Au basi acha tuacha. Nimetongoza Kanada bila wasiwasi, kalivo nikatanga kambia. Nika